Make sure people are coming to church. Usiwe sababu ya mtu kuondoka kanisani hata siku hii. Uwe sababu ya watu kuja. Uwe sababu ya marafiki zako kumpenda Mungu. Mioyo yetu ipende kuwaona wengine wakija kanisani. Amen. Ukihukumu sana watu, watu wanakuchukia. Jifunze kuwapenda. Yesu tu mwenyewe anasema hivi, sikuja ili nihukumu, bali ulimwengu uokolewe kwa mimi. Kabla hujaanza kuhukumu watu, sababisha ulimwengu uokolewe na wewe. Hivi viti sio kwa ajili ya Wakristo. Hivi viti ni kwa ajili ya watu ambao hawamjui Mungu. Wakati mwingine unaweza ukaona watumishi wa Mungu wapo katikati ya walevi. Hawanyi pombe. Wanaongea nao namna hiyo, wanapiga nao story. Wewe unakasirika. Mtumishi gani wa Mungu anaongea na wahuni? Wewe hujasoma Biblia? Anakuambia alikaa na kunywa. Kwenye Living Bible anasema notorious tax collectors. Mahali pengine anasema dishonest tax collector and notorious sinners, wicked men. Alikuwa anakaa nao, anakula nao, anapiga nao story. Biblia inasema walikusanyika ili kumsikiliza. Ninakuagiza kama mtoto wangu wa kiroho. Acha kuwatenga watu. Acha kuwahukumu watu. Nisaidie mimi baba yako. Amen. Kuifanya kazi ya Mungu. Amen. Hao marafiki zako walio walevi, niletee mimi kanisani. Amen. Na wataka hao. Amen. Sitaki uwatenge. Sitaki uwatupe. Amen. Ni wenzetu. Kila ukimwona ndugu yako ni mlevi, wewe sema tu mchungaji mtarajiwa. Amen. Kwenye macho yako, kila unapomwangalia mtu, muone kama candidate mwenzio wa mbinguni. Amen. Tamani angie upande huu na yeye. Amen. Msababishe afike kanisani. Ngio Kenya nakwambie, acha uchoyo wa injili, njoo na watu. Hata kama unamjua ni kahaba kiasi gani, tunamhitaji huyo hapa. Tunamhitaji huyo hapa. Amen. Mlevi kiasi gani, Yesu anamhitaji. Dunia inaweza ikawa haimhitaji, ila Yesu anamhitaji. Amen. Biblia inasema alikuja kutafuta kilichopotea. Hakuja kukaa navyo vilivyopo. Nyinyi mnaweza mkajikusanya, mnajifanya nyinyi ndio watakatifu wote mji mzima. Yesu jinsi alivyo, Biblia inasema hivi, anaacha 99, anawaacha. Kwa hiyo niwaambie ukweli, kuna wakati itafika tukiacha kuleta watu, Yesu anaondoka kanisani. Sikiliza neno, anasema hivi, anawaacha 99, alafu anaondoka anamtafuta. Kwa maana yake huku nyuma hayupo. Kwa saa hizi unaweza kujikuta mnajazana makanisani, mnajiona nyinyi ndio wa kiroho, kumbe Yesu alishaondoka siku nyingi. Yuko zake mtaani anatafuta watu. Kwa maana yake Jesus will always be with the person who is after souls. Yesu kila siku atakuwa na yule mtu ambaye yuko mtaani anakimbizana kuwaleta watu kwa Yesu. Mimi nikuombe, nikusanyie mtaa wako, nikusanyie marafiki zako walevi, unaojua ni wakorofi, wazinzi, unaojua kabisa hawa ni makahaba, walete nyumbani mwa Bwana. Amen. Ngeukie okay, ninakwambia wewe ni mbeba uzima. Kwa hiyo tusambaze uzima. Watu wamjue Mungu kupitia sisi. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Amen.